ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكال أتاؤهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم نتواصل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتواصل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani aya ya 54 suratul A'raf aya ya 54 suratul A'raf aya ya 54. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sitati ayami thumma stawa 'ala al-'arshi yughshi laylan nahar يتلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. سواء إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض حقيقة بنا وينو ديو أمباي أمزوم بمبينغو نا أرضي إن ربكم حقيقة بنا وينو الله نمونيزي مغو alladhi mwenyezi Mungu ambaye khalaqa samawati wal ard ameziumba mbingu na ardhi fi sitati ayami katika siku sita min ayami dunia miongoni mwa siku za dunia ai fi kadiriha katika kiasi ya siku sita za kidunia ne li'annahu lam yakun thama shamsu kwa kwamba mbwa alivyo lam yakun thama halikuwepo hapo shamsu jua kipindi hicho wala ushaa lau Mungu angelitaka khalaka huna angeumba hizo mbingu fi lamhati katika kupesa kwa jicho tu papa meelewa waludulu anha na kukeungeuka na hivyo litaalimi khalkihi alfanya hivyo ili awafundishe viumbe wake atathabutu kuthibite manaelewa lakini asema min ayami dunia ay fi kadiriha li'annahu lam yakun kwa kwamba halikuwepo thama wakati huo shamsu jua wala ushaa la Mungu angelitaka khalakahu angeziumba mbingu na ardhi fi lamhatin katika kupesa jua wala adulu anu na kukengeuka kuacha hivyo akafanya hivi litaalimi khalqihi alifanya hivyo kuwafundisha we meelewa viumbe vyake atathabutu kuthibite kisha baada ya kuzumba mbingu na ardhi katika siku hizo sita thumastawa ala al-arshi kisha Mwenyezi Mungu akalingana sawa juu ya arshi juu ya kiti chake cha enzi wa huwa fi lughati sarirul mulki na katika lugha ni kiti cha ufalme istiwa yaliku bihi kulingana sawa kuna kulingana naye Mwenyezi Mungu istiwa kulingana sawa yaliku bihi kuna kufanana kuna kulingana na yeye Mwenyezi Mungu hakuna anayejua kukaa sawa huko ni kupe yuhushi laila nahar hufinika usiku mchana muhaffafan wa mushaddada yuhushi bifili au yuhashi melewa alaila nahar unaufinika usiku mchana muhaffafan wa mushaddada ayuhuti kulla minhuma bil ahar kinafinika kila kimoja kumfinika mwenziwe hapo umeelewa yatulubuhu tisha ukifuata au hukitaka kullu minhuma al ahar kila kimoja humtaka mwenzio mfuata mwenzake twalaban kumtaka hathitha ni kwa haraka saria yani mchana unaingia haraka haraka usiku unatoka unaingia usiku haraka haraka mchana unatoka umeelewa wala uwezi kuona tofauti yake eh hii yatulubu kullu minhuma kinamtaka kila kimoja katika usiku na mchana umeelewa dhulm talaban kutaka
hathithan, kwa upesi upesi, kwa haraka haraka, sarian. Sawa. Washamsa walkamara wanujum. Binasbi, ukinasibisha ni atfan ala samawati. Kule, Allahu ladhi khalaka samawati wal ardh, melewa. Washamsa walkamara wanujum. La utarufaisha ni mubtada un khabaruhu musakharati. Jua na mwezi na nyota ni musakharati, ni venye kudhalilishwa. Mudhallalati bi amrihi, ni venye kudhalilishwa kwa uwezo wake Mungu. Bikudratihi bimana amrihi. Ala lahul khalku jamia. Ehe lahul khalku. Ehe zindukeni lahul khalku. Ni vyake Mwenyezi Mungu viumbe jamia ni vyote. Wala amru kulluhu, na jambo lote la Mungu. Tabaraka Allahu, ta'adhama Allahu, ametukuka Mwenyezi Mungu, Rabbu Malikul Alamin, mwenye kuwamiliki viumbe. Tuko pamoja walimu. Ud'u rabbakum tadarrua, muombeni bwana wenu hali ya kunyenyekea, hal tadhallula, hali ya kudhalilika, wa khufyatan, na kwa siri, sirran, innahu la yuhibbul mu'tadin, aka Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kupetuka mpaka. Fi duai, katika dua. Bitashaduki, kwa kujikalifisha maneno tena jikelele. Warafu insauti, na kunyanyua sauti ya juu. Maelewa? La taduna aswama, maelewa? Wala tufsidu fil ardi, wala msifanye uharibifu ardhini bishiriki, kwa kuleta shiriki wal maasi, na maasia. Baada isilahiha, baada ya kutengamaa kwake hii ardhi ya watu, bibathir rusul, kule kufufuliwa au kupelekwa mitume. Sawa. Wala tufsidu fil ardi bishiriki wal maasi, wala msifanye uharibifu hapa ardhini kwa kushiriki na kutenda maasia. Baada isilahiha, baada ya Mwenyezi Mungu kuitengeneza ardhi, bibathir rusul, kwa kuwapeleka mitume. Waduuhu khaufan min ikabihi, na muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuogopa adhabu yake. Watwamaan, na hali ya kutumai fi rahmati, katika rehema yake. Inna rahmatallahi karibu minal muhsinin, akarehma Mwenyezi Mungu ikaribu mno, minal muhsinin, na watu wema. Allahumma janna minal muhsinin wa amitina muhsinin, ya ilahi ya karimu. Almutuina, muhsinina ni wale wenye kumtii Mungu. Watadhikiri karibu, na ile kutajwa neno karibu. Almuhbar bih, lenye kutolewa habari kwalo. Anrahmati, liidhafatiha, ni kuitegemeza kwake. Ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Asema, wahuwa alladhi, naye Mwenyezi Mungu ndio ambaye. Yurisilu riyaha, anazipeleka pepo. Nushura, kwa kuzitawanya, baina adai rahmatihi, mbele ya rehma yake, mbele ya mvua, ndo rehma ni mvua. Ai mutafarrikatan, hali ya kuzitawanya, kudama almatar, mbele ya mvua. Wafikirati bisukuni shini, nushura, tahafifa nushura. Wafi uhura bisukuni ha, kwa sekina yake pia, melewa. Wafatihinu masdaran, hala kwa ni masdare. Wafi uhura, semu nyengine bisukuni ha, walamil muwahada, na dhuma ya iyo muwahada, enye kitu ni kimoja. Badala nuni, badala nuni. Melewa. Mubishira, mubishira. Wa mufradu ula, mufradu wale nula kwanzo, nushura ni nushur. Karasul, sawa. Walakhira mufradi wa neno la mwisho ni bashir. Sawa, bashir, iyo mubishira, bashir. Tuelewana lakini. Hata itha akalat hamalatirihu sahaban thikala, mpaka litakalipobeba ule upepo, maana upepo huu ndio unaokwenda ukatengeneza wingu, huu upepo. Maelewa? Hata akalat, mpaka utakapobeba hamalatirihu sahaba ni kiwingu thikala kizito, bilmatwari kwa mvua. Sukunahu tunaupeleka, awicho kiwingu tunakikokota, tunakipeleka isahabu. Asema fihi iltifatu anil ghaiba, mwanzo kule likuwa anakwenda na anaacha ghaibu, anafuata nini sasa? Anafuata mukhatwa, ndio.
Fihi iltifatu, kuna kugeuka anil ghaiba kuwacha ghaibu, sawa. Asema hata idha akalati hamalati rihu arriyahu, mpaka zitakapochukua zitakapobeba pepo sahaba ni kiwingu, thikala ni kizito, bil matwari pamoja na mvua, sukunahu sukunahu ai tunakikokota kiwingu kila isahab, fi iltifatu anil ghaiba libaladi mayiti, kukipelekea kiwingu kilicho mji kijiji kilichokufa. Hapo kaitaja baladin, akutaja dhamiri, eh? Ni badali mayiti, kwenye mji uliokufa. Kwani umekufa? La nabata bihi, hapana mimea kwa mji huo, hauna majani, umekufa. Tunapeleka mvua li ihyaiha, kwa ajili ya kuuhui mji huo, sawa. Ihyaiha, kwa ajili ya kuuhui mji huo. Faanzalna bihi, tunateremsha kwa mvua hiyo, bilbaladi, kwenye mji huo, almaa, tunateremsha maji mvua. Farajina bihi, tunatoa kupitia hayo maji, bilmai kwa maji, tunatoa min kulli thamarati, kila aina ya matunda, mihogo, mabiringanya, pilipili hoho, watu wale washibe. Kadhalika al-ikhraj, namna hiyo hiyo ya kutoa mimea, nuhurijul mauta, ndivyo ambavyo tutawatoa watu mauti, maiti wafu, tutatoa minkuburihim, kutoka makaburi kwao, bili ihyaihim, kwa kuwahui wao, laallakum tadhakkarun, uenda wao wakawidhika wakaamini. Laallakum, uenda nyinyi, tadhakkaruna, mkawidhika, fatuminuna, mkaamini. Walbaladu tayyibu, na mji mzuri, aladhibu turabi, wenye mchanga mtamu, wenye mchanga mzuri, yaharuju nabatuhu, hutoka mimea yake, husnan, ikiwa mizuri, biidhini rabbihi, kwa idhini ya bwana wake, sawa. Walbaladu tayyibu, na mji mzuri, aladhibu turab, wenye mchanga mzuri, yaharuju nabatuhu, hutoa mimea yake, husnan, ikiwa mizuri, biidhini rabbihi, kwa idhini ya bwana wake. Hadha mathalu lilmu'minin, huu ni mfano wa waumini. Yasma'u al-maw'idha, man yasma'u al-maw'idha, anayasikia maw'idha, fayantafi'u biha, akanufaika kwa maw'idha yale, sawa. Walladhi khabutha, na ule mji ambao, khabutha turabuhu, umekuwa mbaya mchanga wake, ndio makafiri, la yakharuju nabatuhu, hayatoki mimea yake, haitoki mimea yake, illa nakidan, ila kwa tabu, usurani, kwa uzito, bimashakatin, kwa mashaka. Wa hadha mathalu lilkafir, na huu ni mfano wa kafiri, eh? Sawa jamani. Kadhalika kama bayanna madhukira, kama tulivyoweka wazi ambao tumeyataja, nuswarifu nubayinu alayati, ndio tunaziweka wazi aya, likaumi yashkurun, kwa watu wenye kushukuru. Walbaladu tayyibu, na mji mzuri, aladhibu turabi, wenye mchanga mzuri, ya haruju nabatuhu, hutoka mimea yake, husnan, ikiwa mizuri, biithini rabbihi, kwa idhili ya mwana wake. Hatha mathalu lilmumin, huu ni mfano wa mumin, sawa. Man yasmaul mawitha, mumini ambaya nasikia mawitha, fayantafimu biha, akanufaika kwa mawitha yale. Waladhi khabutha turabuhu, na ule mji ambao umekuwa mbaya mchanga wake, maana makafiri hao, la yakharuju nabatuhu, haitoki mimea yake, ila nakidan, ila kwa tabu, twaelewana, lakini usuran, kwa uzito, bimashakatin, kwa mashaka makubwa. Wa hadha mathalu lilkafir, na huu ni mfano wa kafiri, eh? Kadhalika kama bayana madhukira, kama tulivyoweka wazi ambao tumeyataja, ameelewa, nuswarifu nubayinu alayat, tunazipambanua aya, likaumi yashkurun, kwa watu wenye kushukuru, kumshukuru nani? Allah, fayuminuna. Lakada arsalna nuhani ila kaumihi, nakuja habari za mzee Nuha hapo, eh? Lakada arsalna Nuha, hakika tulimpeleka Nuhu, ila kaumihi, kwa jamaa zake, faqal, akasema Nuhu, ya kaum, enyi jamaa zangu, ubudullaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu,
ma lakum min ilahin khairuhu, amna nyinyi Mwenyezi Mungu, amna nyinyi Mola apasiyekuwa abda kwa haki, ghairuhu asiyekuwa yeye. Inni aghafu alaikum, hakina mimi naogopea kwenu nyinyi adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa, siku tukufu, siku ya kiyama. Nuhu anawaambia jamaa zake, laqad jawabu kasam mahdhuf, jawabu kasam imeondoshwa. Na hapa arsalna Nuhu, tulimpeleka Nuhu ila kaumihi, fakala ya kaum ubudullaha, maabudunu Mwenyezi Mungu, malakum hamna nyie, min ilahin, miongoni mwa Mola ghairuhu asokwa yeye, biljari, twaelewana lakini sifatu lilailahi ni sifa ya Mwenyezi Mungu, kama tusema ghairihi, warafu mubadalu min mahalihi, kama utarufaisha ni badali hapo mahala pake. Inni akhafu alaikum, hakika mimi naogopeni kwenu nyinyi, inabattum ghairahu, endapo mtaabudu asokwa Mungu, inabattum ghairahu, endapo mtaabudu asokwa Mungu, naogopa adhaba yaumin adhim, adhabu ya hiyo siku kubwa tukufu, wao yaumul kiyama. Kala almalaul ashraf, wakasema jamaa watukufu min kaumihi, inna lanaraka fi dhalalin mubin, hakika sisi tunakuonea upo katika upotevu ule wazi wazi, umepotea kijana wetu, hufai kabisa. Sawa, na ukumbuke Nuhu ndio baba Abul Bashar thani, ndio baba watu wa pili baada ya Nabiullah Adam, melewa kenda ndio Abu Bashar wa kwanza, melewa Abu Bashar thani ni Nabiullah Nuh alayhi salam, alikuwa na watu wengi sana hapo kwake, umma mkubwa, na ni hapo hapo, hakuna watu wengine, watu ni hao hao, kizazi cha Nabiullah Nuh ndio watu hao hao, dunia yote ndio hiyo kwa watu wa Nuh, hakujaumbwa watu wengine, tuelewana lakini, maana asili ya watu wote watatoka kutokana na kizazi cha Nuh, naelewa. Baada ya kutakabari, Mwenyezi Mungu akamwagiza Nuhu atengeneze jahazi, naelewa, atoke pale, wale wakaerikishwa na tufani, upepo mkali, upepo uleta maji paka majumbani mwao, naelewa. Lakini Nuhu kila aliondoka na watu 40 wanaume na wanawake 40, kila alikuwa na watu 9 tu, watoto wake 3 na watu wengine 6 wasio kwa watoto wake, lakini wengine wote wakahirikishwa pale, manaelewa. Na lejazi ilikuwa na gorofa 3, gorofa moja ilikuwa ni wanyama, gorofa moja ni wanadamu, gorofa juu kabisa ilikuwa ni ndege wamekaa huko wanakula raha, wote mwenye akasafiri navyo, kwamba yeye ndio alikuwa ana ulimwengu wote, si wanaelewa. Lakini na ndio hapo watoto wake 3 wao mmoja alikuwa kitu Ham, Ham ndio Abul Arab, wa Arabu wote wanatokana na Ham, maelewa, wanatokana na Sam, maelewa, Abul Arab ni Sam, alafu mwingine anaitwa Ham, Ham ndio Abu Saudan, Abu Saudan watu weusi hao, mwingine anasema wa Sudan watu weusi, asili yao ni huyo Ham, ndio kizazi chake, maelewa. Mwingine anaitwa nani, Yafuth, Yafuth yeye ni Abu Turki, wale Waturuki wale pia sio kizazi cha juu juu, ni kizazi cha asili hiyo, maelewa. Kwa hiyo dunia imeanza tena kupitia watoto watatu hawa wa Nuh alayhi salam, tuelewana. Ndio tukaja sisi, tutoka kwa huyo Ham Abu Saudani, maelewa. Wenzetu wa Arabu watoka kwa Sam, wenzetu wa Turuki watoka kwa huyo Yafuth, tuelewana lakini. Sema inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, kala almala'u min ashraf min qaumihi, wakasema watukufu katika inna lanaraka, hakika sisi tutakuona, fi dhalalin mubin, bayini. Kala Musa nani, Nuh asema ya kaumi, laisa bi dhalalatun, mimi sipo katiko pamoja na upotevu, hiya aamu dhalalatu min aldhalali, ile dhalala tun kuitiatia marubut inakuwa ni aamu zaidi, upotevu eh. Fanafiuha kuikanusha, maelezo mazuri kwa kutumia dhalala tun ablagh, ina mubalagha zaidi, ni kukotezeka zaidi, minafihi kuliko kuikanusha na ile nini dhalal, sawa pasi na tia marubut eh. Walakin ni rasulu mirabbil alamin,
lakini mimi ni mjumbe wa Bwana wa viumbe, ndio alinituma mimi, si mpotevu jamani. Ubalighukum risalati rabbi, na wafikilizisheni nyinyi ndugu zangu ujumbe wa Bwana wangu. Wa ansahu, na mimi na wanasihi. Wa ansahu lakum, wa alam, na najua minallahi, yaliopo kwa Mwenyezi Mungu. Ma la taalamun, ambao nyinyi hamyajui, mwanifanya mimi ni mpotevu. Haya, sawa. Walakini rasulu mirabbil alamin, uballighukum bitakhfif wa tashdid, uballighu na ablighu, maelewa, risalati rabbi, ujumbe wa Bwana wangu. Wa ansa uridul khaira, na wakusudie ni khairi lakum nyie. Wa alam minallahi, na najua mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ma la taalamuna, msio yajua. Akadhabitum, hivi mwakataa. Waajibitum, mastaajabu. Anjaakum dhikru mauidhatun, kuwajilieni nyinyi mauidha. Min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu. Ala lisani rajuli minkum, juu ya ulimi wa mtu minkum, miongoni mwenu nyinyi, ndugu yenu mimi Nuhu, mwanikatalia. Liundhirakum, ndugu yenu huyo anawahofisheni adhaba. Ila mtuuminu, endapo amtuamini. Waltatakullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Walaalakum turhamun, uenda nyinyi mkarehemewa. Waltatakullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Walaalakum turhamun, uenda mkarehemiwa. Mwanaelewa lakini? Lakini basi wapi? Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakampinga. Anasema Mwenyezi Mungu, faanjaina hu, tukamuokoa Nuhu. Waladhina mahu, na waliokuwa pamoja nao, imani ya watu 80 ama ni watu 9, minal ghiraki, na kuhiriki filfulki, tukaokoa katika jahazi. Bisafi asafina, wa ahrakina alladhina, tukawaghirikisha katika maji. Alladhina kadhabu bi ayatina, wala ambao walizikadhibisha aya zetu. Bitufani, kwa tufani. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Faanjainahu, tukamuokoa Nuhu. Walladhina mahu, na waliokuwa pamoja naye. Filfuliki, katika jahazi asafina. Wa ahrakina alladhina kadhabu bi ayatina, tukawaghirikisha wale ambao walizikadhibisha aya zetu. Bitufani, kwa tufani, nijuu upepo jikali. Innahum kanu kauman amin anil haki, hakika walikuwa ni jamaa amin, walikuwa vipofu anil haki, wa kutoiona haki. Inakuja habari nyingine ya Ad. Wa arsalna ila adin, tukawapelekea jamaa za, tukawapelekea kina Ad. Ahahum, kaka yao, ndugu yao Huda. Kala, akasema Nabiullahi Hudi, ya kaum, ibudullaha ma lakum min ilahin khairuhu, hamna nyinyi mola so kuwa yeye. Afala tatakun, hivi nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu? Sawa. Wa arsalna ila adin, anasema adin ilula, adi wa kwanza, hii ni ihtirazi, anajilinda na adi nini, adi thania. Adu thania ndio Nabiullahi Swaleh, wale walochinjangamia wale, meelewa, na akatullahi wa siku yao, meelewa, wale ndio adu thania. Adu nilula ndio huyu Nabiullahi Hudi, meelewa. Kala, akasema Nabiullahi Hudi, ya kaum, e jamaa zangu, ubudullaha wahiduhu ma lakum min ilahin khairu, amna mola nyinyi apese kubwa kwa haki asokuwa yeye. Afala tatakuna takhafunahu fatuminuna. Kala almalau, akasema bwana kubwa, alladhina kafaru, ambao wamekufuru, min kaumi, inna lanaraka fi safaha, hakika sisi tunakuona huko katika upumbavu. Jahalatin, wa inna lanadhunnuka, na hakika sisi tunakudhania wewe, min alkadhibin, ni katika warongo tu. Fi risalatika, katika huo ujumbe uliotumwa, we muongo tu, una lolote. Kala, akasema Nabiullahi Hudi, ya kaumi, laisa bi safahatun, haukuwa pamoja na mimi upumbavu. Walakini rasulu mirabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe wa Bwana wa viumbe. Laisa bi safahatun, haupo pamoja na mimi upumbavu. Walakini, lakini mimi rasulu, ni mjumbe, mirabbil alamin, uballighukum risalati rabbi, na wafikishieni nyinyi ujumbe wa Bwana wangu.
wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu nyinyi ni nasihun, ni mwenye kuwanasihi, aminun, mwenye kuaminiwa, maamunun ala risala, nimeaminiwa na Mwenyezi Mungu juu ya huo ujumbe niwaleteeni. Nyinyi mwanambia ni muongo. Awajibutum, hivi nyinyi amstaajabu, anjaakum dhikiru mirabikum, kuajilieni nyinyi mauidha mirabikum kutoa kwa bwana wenu, ala lisani rajuli minkum, juu ya ndimi, ulimi, lugha ya mtu miongoni mwenu nyinyi ndugu yenu, liyundhirakum ili awahofisheni na adhabu, wadhukuru kumbukeni, idhijalakum hulafaa, wakati alipowafanya nyinyi mahalifa ni badali fil ardi, mimbadi kaumi Nuhi, baada ya kuangamia jamaa zake Nuhu mkaja nyinyi, wazadakum kisha nyinyi Adi akawaongezeni, fil khalki katika maumbile yenu, bastatan kuwatan nguvu, tulan urefu, wakana tawiluhum alikuwa mrefu wao kina Adi ni miata dhira, dhira mia. Licha hizo dhira za watu warefu, hizi zangu mimi mzee fupi zipime, mtu alonyoka dhira hizi mia ni mtu wa kawaida kweli? Tuelewana? Lakini wakasiruhum sitina, mfupi wao ana dhira 60, huo ndio mfupi huyo, mwanaelewa? Lakini wazadakum akawazidisheni fil khalki bastatan nguvu kuwatan watula na urefu, wakana tawiluhum mi'atu dhira ni dhira mia, wakasiruhum sitina, fadhkuru ala Allahi kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu nima huu, laalakum tuflihun wenda nyinyi mkafaulu tafuzuna mkafuzu. Kalu jamaa wakasema, ajitana linaabuda Allaha wadahu wanadhara makana yaabudu abauna, hivi ndio umetujilia linaabuda Allah ili tumwabudu Mwenyezi Mungu wadahu hali ya kuwa peke yake, wanadhara makana yaabudu abauna tuache yale majisanamu yetu ambayo kwa wakiabudu baba zetu wenyewe, fatina bima taiduna, tafadhali bwana tuletee hicho unachotuaga, lete hiyo adhabu, mina la adhab in kunta minasadikin, ikikaweni katika wasema kweli fika ulika, bila wasiwasi jamaa wasema. Qala kaduaka wajaba alaykum rabbikum rijisu, hakika imethibiti imepasa kwenu nyinyi mirabbikum kutoa kwa bwana wenu, rijisun adhabun adhabu kwa ujeuri huo, msio na wasiwasi, wa ghadhabun kisha adhabu na ghadhabu, adhabu mtaipata na ghadhabu ya Mungu, atujadiluna ni fi asmain, hivi mnajadiliana na mimi Mungu katika majina, samaitumuha majina mlioyatoa nyinyi wenyewe, huyu Mungu aitwa Yahutha, huyu aitwa nani, Manata, huyu Uza, nyenye majina mmeyatoa wenyewe, kisha hao ni waungu, waungu mwapa majina wenyewe kama vile watoto wenu, aisamaitum biha nyinyi wenyewe mmewaita majina hayo, antu wa abaukum asinaman masanamu taabudunaha, asa ma nazzala Allahu biha, hakuteremsha Mwenyezi Mungu kwa masanamu ibadati kwa kuabudu masanamu hayo, min sultan huja, hakuteremsha huja wa burhani, fantadhiru aladhab subirini adhabu, ngojeni kigongo, inni ma'akum minal muntadhirin, hakika mimi pamoja na nyinyi ni katika wenye kusubiri, subirini, dhalikum nyinyi bitakidhibikum kwa huko kuadhibisha kwenu, liku nikadhibisha mimi, subirini. Anawaambia nani maneno hayo? Nabiullah Yahudi, umeelewa? Inni ma'akum fantadhiru, ngojeni, inni ma'akum hakika mimi pamoja na nyinyi, minal muntadhirin ni katika wenye kusubiri, dhalikum hilo la adhabu nyie, bitakidhibikum kwa kukadhibisha kwenu nyinyi, liku nipinga mimi Hudi, fa ursilat alayhim rihul aqim, ukatumwa kwa wao askari mmoja anaitwa rihul aqim, upepo uliotasa, upepo usiokuwa na manufaa wala neema, njipepo tu, so upepo unaokuja nyinyi ukaondolea mbu ukafanyaje, a jipepo hilo halina manufaa yote, ni balaa tupu tu, fa anjainahu tukamuokoa ayhuda walladhina mahu na waliokuwa pamoja naye, minal mu'minin birahmati minna, kwa rehema inayotokana sisi, wakatwana adabira alqaum tukaukata mwisho wa watu, alladhina kadhabu ambao walimkadhibisha Mungu, akadhabu biayatina walizikadhibisha aya zetu, eh ai istaaswalnahum tuliwamaliza, istaaswalnahum tuliwamaliza
ndio wakatwana dabir alqaum, tukaukata mwisho wa jamaa alladhina kadhabu bi ayatina, ambao walizikadhibisha aya zetu. Istaswalnahum, tuliwamaliza. Wama kanu mu'minin, na wala hawakuwa ni waumini. Sawa, tusimame hapo. Alhamdulillahirabbil alamin, wallahu alam bisawab.